dhabiti kabisa. Na ninaomba kila mtu ajue. Nimekuwa nikirudia kwenye makambi, tunapata muda wa kuungama makosa yetu. Kwenye makambi tunapata muda wa kuomba kono. Lakini ndio maana muda wote tunaimba nyimbo. Nyimbo ambazo kwazo tunasifu na kuabudu. Jamani Bwana asifiwe sana. Wapendwa Bwana asifiwe sana. Lakini moja ya jambo jingine muhimu sana ambalo tunaliona ni sadaka ya shukurani. Na ngoja niwaambie, camp offerings zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna camp expense na kuna thanksgiving offerings. Na kwa hiyo utashangaa, mtu makambi anakuja mwaka hadi mwaka. Hili ni tukio la mwaka mzima. Yani kwamba tukimaliza makambi haya, unajiandaa na makambi ya mwaka ujao. Ninaweza nikakuuliza swali, je, katika camp expense, wakati watu wanabarikiwa, wewe umefanya nini mwaka mzima? Lakini swali lingine ambalo nitakuuliza, wakati sasa tunamshukuru Mungu, Israeli pastor hawakuwa na utani. Alikuwa anasimama kuhani na anapitisha fimbo ya baraka. Anainyosha kwa kila familia. Ananyosha kwa kila familia. Alafu anawatamkia baraka za mwaka mzima. Na kwenye kambi hili, siku ya kesho kabla sijaanza kuhubiri, wale wanaopanga ratiba wataandaa, wataona, tutapata kama 20 minutes ambazo hiyo bahasha uliopewa, wewe unaenda kudiscuss, unaenda kujadili na nyumba yako, unaenda kujadili wewe mwenyewe, unajipanga. Na kesho tutatoa. Inawezekana, ngoja nikuambie, wenda unapanga kutoa labda tuseme mfano 1,500, lakini kesho tunaleta nusu, maana itakuwa ni sadaka ya adhuhuri. Lakini Jumamosi tutafanya sadaka ya kutikisa mganda kwa njia ya fedha. Hizo pesa zote hizo na sadaka zote hizo, watu wengi wamekosa baraka kwa sababu ya kujiweka wanavyotaka wao. Nimesikia kwamba mna goli la 1,500. Mimi nikajiuliza, 1,500 kwa washiriki hawa wote hawa, ambayo ni sawa na kusema huyo mtu amelindwa na Bwana mwaka mzima. Watoto wake wamelindwa mwaka mzima. Wajukuu zake wamelindwa mwaka mzima. Bwana ameprovide baraka hata baraka. Mimi najiuliza, utaweka nini kwenye hiyo bahasha ambacho kinatoshana na kile Mungu ametenda maishani mwako? Sijajua utafanyaje. Na hilo ni swali la mtu binafsi. Hata mimi na mke wangu nimekuwa nikifanya kushukuru, pastor. Hili ni kambi la tatu. Nimetoka kambi moja kule Tanzania mahali panaitwa Singida. Nimetoka nimeenda kule Kigoma na nikiwa nahubiri pia wakimbizi wa Burundi. Na kila nilipoenda mimi, kwa sababu najua vile Mungu amefanya maishani mwangu, ametenda kwa mke wangu. Na ngoja niwashirikishe. Wiki iliyopita nimetoa sadaka siku ya Alhamisi. Ijumaa hii iliyopita mama yangu akapatwa na jambo baya usiku. Mumewe, wale ambao nitawaambia tu, mimi sipendi hata kuficha sana. Mama yangu aliolewa akaachika nikiwa kindergarten. Na hivyo baadaye akakaa nasi akasema siolewi mpaka watoto wangu nione wanavyokwenda. Bahati nzuri Mungu alimpigania. Akakaa, nitatoa visa na kuanzia leo ndio ninaanza hivyo kwenda. Na kama ulikuwa hujakaa sawa, moto wa Bwana ndio unashuka mahali hapa. Hebu ngoja nikuambie machache kidogo ili ujifunze kuhusu sadaka. Wakati mama, na niwashukuru tena fundi mitambo, hiyo hatua mliofika ni international and I feel to preach the gospel. Nasikiliza, kwa hiyo mama alikuwa amekaa bila mume. Mama yangu aliachika na 24 years. Akakaa
bila mume mpaka nikiwa kindergarten mpaka nimeingia form 6 kule kwetu tunamaliza form 4 ndio twende tena form 6 mama ndipo akaweza tena kuolewa aliolewa kwa machozi akatuita watoto wake akatuambia wanangu ninaona nimekaa kwa uaminifu mpaka sasa mkiniruhusu niolewe nitashukuru maana sasa mmekuwa watu wazima kwa hiyo akaolewa na mzee mmoja hivi mcha Mungu kabisa church elder mmoja aliyefiwa na mkewe akaoa mama yangu wakati huo baba sitaki kuzungumzia habari zake sana maana hata hivyo naye pia anahitaji wokovu kwa hiyo naye akaoa huko akaoa hivyo lakini mama sasa nakupa kisa kifupi ili ni Ijumaa sasa usiku kuamkia Ijumaa mimi nimetoa sadaka Alhamisi kama leo amini kama kesho alafu analala usiku kilichomtokea mama ni nini yuko na huyu mume wake akatoka kwenda nje sasa huwa mzee anasafiri kwa kuna nyakati yupo kuna nyakati hayupo usiku huu mama alikuwa kama vile fahamu zimeondoka kidogo akiwa usingizini akajua mume wake hayupo kwa akiwa amelala akiwa amefanya nini amelala akasikia hakumsikia akitoka ila akamsikia akirudi akiwa anaingia kurudi ndani sasa ndio anamsikia mama anasikia kitu mtu anaingia mawazo yake kwenye usingizi yakaanza kumwambia umevamiwa ghafla mwili ukakoswa nguvu kabisa anataka kupiga yowe yani apige nduru hakuna kitu inatoka anataka kujisogeza hakuna kitu kinasogea amepata mshtuko anasema akinyataka kunyanyua miguu yote imepoa akaomba hivi Mungu kwenye fahamu zake sasa maana sauti haitoki Mungu wakumbuke watoto wangu asante kunisaidia kuwalea wamemaliza wote masomo ya kichungaji mimi na mdogo wangu wote ni wachungaji hivi kusema amina ni dhambi mnaona wivu ya nini basi wewe nasema hivi mimi na mdogo wangu wote ni wachungaji Alafu hapa nilipo na ubiri sasa hivi hapa. Mwaka huu yaligongana makambi 18 wiki hii. Ndani ya wiki moja makambi 18. Na ilipoombwa service request, sijajua ilitokeaje huko division. Yaani hii wiki na ubiri hapa. Makambi 4 yote yakapitishwa. Sasa nikawa naanza kusolve case. Kwa nini unaenda huku sio huku? Mdogo wangu nikamwambia wewe utaenda kambi linaitwa Tumaini uko Nairobi. Mwingine naye nikampeleka kambi ambalo liko huko Eldoret. Alafu tena moja nikaomba anafahamu Mackenzie. Nikaomba tu Mungu sasa ili kambi lipate mtu mwingine. Hili ndio nikaja. Kwa hapa nilipo mimi na yeye tuko hapa anahubiri Nairobi niko hapa. What is the story? Mama yangu akawa anaomba Mungu. Anasema asante maana umenipa nafasi ya kuwalea watoto. And I don't feel like going on with life. Sijioni nikiendelea leo ni kama nimeuliwa hivi. Sasa mzee akawa anaingia. Sasa bahati mbaya tena mzee naye umri umeenda kidogo. Mama ni mdogo yeye umri umeenda. Sasa akawa anatembea kwa kunyata. Hiyo ndio ilimchanganya kabisa. Hana nguvu. Hawezi kuongea. Alafu tena mtu anaingia kwa kufanya nini? Kwa kunyata. Hiyo ikamchanganya. Akiwa amelala ni kama amekata tamaa. Anasikia sauti ya mume wake inamwambia, mke wangu, mbona umeshtuka hivyo? Ni nini mbaya? Hakuweza kumjibu. Ni kama sasa akili inaanza kuamini sio jambazi, ni mume. Nikajiuliza, vipi kama nisingetoa sadaka jana yake? Na kwenye ile sadaka nimetoa, nikawa nimeandika
Mungu, asante kutulinda. Naomba utupatie neema ya mwaka mwingine. Sijua wewe utaandika nini kwenye sadaka yako. Na sadaka niliyotoa Singida ni tofauti. Na maneno niliyoandika ni tofauti. Niliyoandika Kigoma tofauti. Hata hapa mke wangu najua amechukua tayari bahasha. Naye tutatoa tuandike tena tofauti. Maana tuna mengi ya kushukuru, lakini tuna mengi ya kuomba baraka zake. Sasa nyinyi mkitoa sadaka kufuatana na magoli, hutakutana na Mungu wako. Ila natamani, yani kuna mtu kweli atajikaza, ataweka 100. Akimwambia Mungu, "Ai, nimekushukuru mwaka mzima." Najiuliza Mungu naye ni mwenye rehema. Lakini naomba kila mtu achukue serious. Ili sasa hili limeeleweka. Kesho karibu. Nimesema kesho tutatoa nusu ya kile tunachokitarajia. Alafu Jumamosi tutamaliza huenda na zaidi ya nusu ya tunachokitarajia. Jamani Bwana asifiwe. Walionielewa punga mkono namna hii. Hebu mwambie jirani yako jiandae kukutana na Mungu kupitia sadaka yako. Usijali. Mungu wetu ametoa vitu vingi sana na anastahili kuabudiwa. Nimependa ule wimbo, wimbo wetu mkuu ambao unaimbwa ni 171. Sasa nikapenda tuusikie unavyoimbwa alafu kutoka hapo tutafanya exercise. Kuna namna ambavyo nataka tusikie. All guests, guest speakers wote mkuje hapa nisikie mnaimbaje huo wimbo. Ili kutoka hapo ndio kambi zima liimbe. Wimbo wenye ujumbe mzito sana. Guest speakers, asante sana. Asante sana. Mje tu, time yangu nayo sio nzuri. Tutaimba stanza. Tutaimba stanza mbili na chorus. Mbili na chorus. Hizo sauti naona zimepangana. Inaweza kuwa nne hivi, si ndio? Sauti ziko nne hizi. Basi hapa tu. Alafu tuone vile tunaenda. Guest speakers, nilikuwa na kumisi sasa hapa. Mzee wa literature. Sasa isije ikagusa maiki yangu, maana ikiharibika hapa ilipo nitalia. Basi hebu anzisha sasa ndio tusikie tunaendaje na wimbo namba 171. Imeanzishwa huku mbingu ni tutasimama maje sote apimapo Mungu haki mukila wazo ona tendo. Sima maje sote katika siku ile dhambi zetu zitafutika ama zita tuangusha. Wametangulia wafukupi mwakitamboni powa hai watapoke aneno la mwisho vitabuni imwa Mungu. Tutasima maje sote katika siku kuile dhambi zetu zitafutika ama zita tuangusha. Thank you. Simwapea amina sasa. Hey, watu wa Better Living Getembe, amina zao zinachelewa sana. Ebu tuwape tena amen. Najua kwamba tumesha pata. Wangapi wamepata hiyo flavor? Okay.
Kwa hiyo tunaenda hivyo. Tutasimama majesote. Hebu three go. Tutasimama majesote. Katika siku kuu ile dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama unafurahi kambi hili, ebu nipungie mkono. Bwana akubariki sana. Karibu tena mchana wa leo. Na tutakuwa tuna angalizo kwamba time imeenda, lakini tunaenda vizuri na Mungu atatubariki. Mchana wa leo tunaenda katika somo linalosema gharama ya msamaha katika wokovu uliorahisishwa. Gharama ya msamaha katika wokovu uliorahisishwa. Gharama ya msamaha. Hebu mwambie jirani yako gharama ya msamaha. Hebu mwambie tena gharama ya msamaha. Na kwa hiyo tunataka kuangalia the cost of forgiveness. The cost of forgiveness. Gharama ya msamaha katika wokovu uliorahisishwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante sana. Wewe ni Aba Mungu wetu. Na kushukuru kunileta hapa. Na kushukuru kwa timu nzuri ya wanenaji. Hata asubuhi mwalimu wetu aliyetufundisha uongozi ametupeleka kwenye kina cha Gideon. Na ya kwamba alipotaka uhakikisho wa jinsi ulivyomuita kwa kiongozi aliupata. Na ndivyo ulimuita asiyestahili kwa kiongozi. Na wengi umetuita kwenye kambi hili ili tuwe viongozi wa familia zetu. Tuwe viongozi wa majirani zetu. Tuwe viongozi wa kanisa lako. Asante, asante. Maana kila mmoja amepewa heshima ile ile ya kuwa kiongozi. Jina lako litukuzwe. Na kushukuru kwa ajili ya mgeni wetu Robinson ambaye ametupeleka katika hatua tatu mtambuko, hatua tatu muhimu za wokovu. Ya kwamba tunahesabiwa haki, tunatakaswa kwa hatua zake, na kwamba mwisho wake tuna nakushukuru sana, maana kwako yote yanawezekana. Na kuomba mchana wa leo unifanye mimi nipungue, wewe uongezeke. Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Na nakuomba Baba saa hii unipatie ujumbe mfupi wenye nguvu utakaoinua kutano hili mbele zako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Gharama ya msamaha. Gharama ya kusamehe. Gharama. The cost of forgiveness. Mnenaji mwenza Mackenzie, ninaomba sasa uishike Biblia yako vizuri. Naomba twende tusome upande mmoja wa gharama ya msamaha ambayo aliipata Yusufu. Alafu nitaenda na kuangalia gharama ya msamaha ya pili ambayo ali experience rispa. Alafu tuone mambo haya. Mambo haya. Ebu basi fungua Mwanzo 42 mstari wa 25, tutaenda hadi wenda 27 au 28. Naomba gharama ya msamaha tuanze kuiona hapa. Biblia inasema Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka. Yusufu akaamuru vyombo vyao vijazwe nafaka.
Na kumrudishia kila mtu Fedha yake Katika gunia lake Na awape pia chakula chanjiani Hivi ndivyo walivyofanyiwa Wakaweka nafaka yao juu ya punda zao Wakatoka huko Moja alipofungua gunia lake Ili ampe punda wake chakula Katika nyumba ya wageni Akaona fedha yake Kumbe Iko kinywani mwa gunia lake. Ipo tu kwenye mdomo wa gunia. Akawaambia nduguze. Fedha yangu imerudishwa angalieni. Imo humo guniani mwangu. Ipo hapa kwenye gunia. Mioyo yao ikazimia. Wakageukiana wakitetemeka. Wakasema. Ni nini haya Mungu aliyotutendea? Tulia pale. Utaendelea kusoma kwa muda wako kwa sababu tu ya mchana huu naomba nikupe habari kutoka hapa. Yusufu ameshauzwa na ndugu zake, tunajua. Amepelekwa ugenini na waliomnunua ni wa Ishmael. Tena wamemnunua kwa vipande 20 vya fedha. Na wamempeleka sasa Yusufu. Na Yusufu yuko kwa mikono ya Waishmaeli. Waishmaeli nao wanamuuza, wanampeleka tayari, wanamuweka kwenye mikono ya Potifa aliyekuwa kiongozi wa Misri. Anakaa kwenye nyumba ya Potifa. Yusufu was so handsome. Yusufu alikuwa handsome boy. Yani maandiko yanasema katika Bible Concordance ya kwamba Yusufu alikuwa handsome Mackenzie, kiasi kwamba wasichana waliokuwa wanafanya kazi nyumbani kwa mfalme walikuwa wakikata vitunguu, onion, wanakata vitunguu wakimuona Yusufu anatembea. Wakati wanakata vitunguu, badala ya kuendelea kukata vitunguu wanamshangaa mpaka wanajikata. How handsome was he? Alikuwa handsome, achana na hizi sura zetu za kuparara. Handsome. Ninaona vijana wakijiona wao ni wazuri. Yani wao ni handsome boy kiasi kwamba hawawezi tena kwenda kanisani. Wao ni handsome boys kiasi kwamba hawawezi kuwahi shule ya Sabato. Wao ni handsome kiasi kwamba hawawezi kumpa Mungu nafasi. Ninamuona handsome boy anauzwa, yuko ugenini, lakini ameuzwa, ameenda ugenini, lakini haachi Mungu wake. Ninawaona vijana wa kanisa la Mungu la kweli wakishatoka hapa Kisii wakaenda university, wakaenda college, wakaenda high school, wanamuacha Mungu kando, wakidhani wao ni handsome. Wanamuda wa gym gym, wanamuda wakuvaa visaa fulani kwenye mikono na wanasema we are running keeping our bodies. Wanajua ku maintain afya zao, wanajua kupiga push up, wanajua kujitengeneza. They know how to put themselves in order. Wanavaa tule tusuruale ambako ili uvue lazima utafute msaada, maana wao ni handsome. Katika umri wa ujana Yusufu anauzwa akiwa na miaka 17. Huyu ni ambasada, huyu yuko kwenye darasa la ambasada pastor. Lakini namuona Yusuf ambaye tumejifunza habari zake. Huo handsome, huo uzuri wa Mungu ndani yake haumchanganyi, anaendelea kubaki kwa kijana mwenye viwango vya Kikristo. Hivi nyinyi, amina, mtatoa kesho au ni leo?
tupatane, mtatoa kesho ama ni leo. Na mimi nasema hivi, yani kijana handsome, kijana barubaru, kijana smart, lakini moyo wake uko na Bwana. Amen. Ngoja niwaambie vijana wenzangu wa kiume, hata uwe na kifua kizito cha mazoezi, misuli ya kutisha, uwe na nguo za vijana zote, raba kali za gharama, jeans kali za gharama, t-shirt kali za gharama, you are nothing if at all you have just been alone without God. Painful. Tunao vijana ambao wazazi wanajivuna, wanasema kijana wangu yuko college, yuko university, anasoma medicine, anasoma law, anasoma engineering and whatever. Ninamuona Yusuf ameenda mbali na kwao, ameenda mbali na kwao, but Joseph maintains the standards of Christianity. Amen. Ilo aliwezi kusemwa sana. Amen. Mtasema kesho, sio mbaya. Nasema hivi, aka maintain Ukristo wake. Vijana mlioko hapa, ninawaomba kwa neema ya Bwana, maintain your Christianity. Maintain the level of Christianity. Kimangalia Yusufu na mkumbuka Esther. Esther ambaye alikataa vipodozi, alikataa makeups, alikataa decorations, alikataa mitindo, alikataa fashions, alikataa, and Esther remained natural. How hard is the gospel? Lakini hawa wote walio uishi Ukristo wao, walio uishi Uisraeli wao, walibaki kuwa na matokeo chanya makubwa. Hebu nisiweke mzizi pale. Sasa Joseph handsome boy ametembea na Mungu kiasi kwamba nataka nikuhakikishie mchana wa leo namna alivyotembea na Mungu. Ameuzwa, hayuko na wazazi. Ameuzwa na anajua waliomuuza ni ndugu zake, na aliwaona wakimuuza, sio kwamba alikuwa mtoto. Ameuzwa katika tender age ya miaka 17, anaelewa. Sasa ameuzwa, anaenda. Ni kana kwamba napiga picha. Je, aliwapungia mkono wa kwaheri? Au aliwaonyesha sura yenye machozi? Mbona wakumonea huruma? Mbona wakamuuza? Mbona wakamwacha aende? Ndugu wa damu. Jambo la pili, kama unaandika utanipata tu vizuri. Jambo la pili ambalo linaniuma sana. Tumefika zama ambazo, kama kipindi cha Yusufu, aliweza kuuzwa na ndugu zake. Na hapa namuona Benjamin ndiye anaumia zaidi, maana ametoka tumbo moja na Yusufu. Lakini hao wengine ni kana kwamba wanamuuza. Ndiyo, Ruben alijitahidi. Ndiyo, walijitahidi kumrescue, maana ilikuwa wamuue au wamweke kwenye shimo. Lakini ama mambo mengi, kama ndugu wa damu wanaweza wakakuuza, vipi mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja? Tuko kwenye zama ambazo usipompa Mungu nafasi ya kwanza, usipomtegemea Mungu kweli kweli, na ukadhani kwamba eti kuna mtu atakutegemeza wewe, na ukabaki na mioyo au moyo wa kutegemea watu, utakwama. Ninatoa wito laini mchana wa leo, egemea kwa Yesu Kristo. Nasema tena, egemea upande wa Yesu Kristo. Wapendwa, egemea upande wa Yesu Kristo. Yeye hata kusaliti kamwe. Narudia tena, hata kusaliti kamwe. Yesu hata kusaliti kamwe. Yusufu ameuzwa sasa, amekaa kule, ameuzwa tena mara ya pili, amekaa kwenye nyumba ile, wamemtreat,
vizuri lakini mama akamtamani. Imagine alikuwa handsome boy kiasi kwamba bro Robinson, yani mke wa boss, moyo ukaenda mbio, speed kumoyo, yani akapenda mpaka akasahau yeye ni mke wa boss. Lakini Joseph aka maintain standard. Huyo kijana wa leo ni yupi ambaye atapewa offer na mke wa governor? Akaambiwa bwana ni just one time. Hit and run. Just one time, hit and what? And run. Alafu by the way nita switch off camera. Hautaonekana. I just want to experience. Ni experience how sweet you are. Hit and what? And ask me what I will give you. Hey! Kwa kijana wa better living Getembe, angeangalia mbingu, angalie ardhi, achungulie pande hii, chungulie aseme ni kuko salama. Mama, it is only one time. Let's go. Let's go. Lakini Yusufu, ili ujue, ameenda mbali ugenini. Lakini amebaki na Mungu. Anamwambia mwanamke huyu kwa ujasiri, mimi nimepewa miliki ya vitu vyote hapa, ila sio wewe. Nitatendaje ubaya huu? Nimkosee Mungu wangu? Sio nimkosee mume wako? Sio nimkosee boss? How can I do this? Nitafanyaje alafu nimkosee Mungu wangu? Mchana wa leo ninapoenda kwenye gharama ya msamaha, nikajua jambo hili. Robinson, rafiki yangu, huwezi kuwa na moyo wa msamaha kama huna moyo wa kumcha Mungu. It is hard to forgive totally if at all you are not pure before the Lord. Na haya mambo mengine yakikaa vizuri, ndiposa kusamehe litakuwa jambo jepesi. Ebu anayenielewa punge mkono namna hii. Mwambie jirani yako, msikilize mhubiri. Ebu mwambie tena, msikilize mhubiri. Joseph akafungwa gerezani akiwa amekimbia. Kiswahili kinasema akangatuka. Akatoka. Akavutwa shati likabaki. Lakini ame maintain ukristo wake. There are times unaweza kuwa mkristo asiye na makosa, ila ukawekwa kwenye magereza fulani fulani ya maisha. Mume wako anatumia ukristo wako kukuwekea gereza la kuwa na mipango ya kando. Maana anajua hutaondoka, wewe ni mkristo. Unaweza ukawa mkristo ukawekwa kwenye magereza mbalimbali. Unasingiziwa kwa sababu anajua wewe ni mkristo. Lakini namjua Mungu ambaye akiruhusu tuingie kwenye gereza tukiwa watumwa, anatutoa nje ya gereza tukiwa mawaziri wakuu. Ujadielewa wewe? Hebu nisikie tena. Ninamjua Mungu ambaye, Madam Ruth, anaweza akaruhusu twende gerezani tukiwa watumwa. Lakini akageuza tukatoka nje ya gereza tukiwa tayari title imebadilika, ni waziri mkuu. Usitishwe na vigereza gereza. Watu wanakuweka kwenye magereza gereza. Wanakaa vikao ufukuzwe kazi. Wanakaa vikao ndoa yako ivunjike. Wanakaa vikao waharibu vijana wako. Wanakaa vikao mambo yako yaharibike. Wanakuweka kwenye vigereza gereza. Dunia imejaa vimitego vitego. Mimi gereza gereza imejaa foleni ya temptations. Lakini mimi najua neno moja, anasema Ayubu, mtetezi wangu yu hai, na siku moja atasimama. Hey, ninajua neno hili. Ninajua neno hili ya kwamba wewe mama endelea ku maintain ukristo wako.
na muona Joseph ana maintain Ukristo mpaka gerezani, mpaka wenzake wanamuona sio mtu wa kawaida. Mkuu wa gereza, Biblia imetuambia alipata kibali hata machoni pa mkuu wa gereza. They prison you, but you are granted favor and mercies. Favor and mercies. What is the prison so? Litakuwa gereza na faida gani? Kama nikifungwa, bado Mungu anaenda pamoja na mimi. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Ninaona lile gereza lako la madeni, gereza lako la ndoa mbaya, gereza lako la shida ulionayo, gereza lako la changamoto ulionayo. Ninachokiogopa ni kwenda gerezani pasi na Mungu. Hila, kama niko na Mungu, popote na Yesu ninaweza kwenda. Na anitumapo yeye ndio raha. Asipokuwako hapa ni fai. Akiwapo Yesu nashukuria. Ninaweza nikashukuru. Je, uko kwenye hiyo changamoto ulio nayo na Mungu ama uko peke yako? Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama unatamani kusema, mimi siombi tu kwamba nitoke haraka haraka gerezani. Ila naomba Bwana nikukaribishe kwanza nikiwa ndani ya gereza. Maana najua nikikukaribisha sitatoka kama nilivyo. Kama ndilo ombi lako, unatamani Yesu aingie kwenye gereza ulilokwalo, punga mkono namna hii. Kwa nimeacha ujumbe wa kwanza, dada mrembo, kaka handsome, wewe ni beautiful, wewe ni handsome, wewe ni mama, wewe ni baba, wanakuambia hey, umeolewa, lakini ndio umbo kwanza linazidi kuitika linakuwa rembo kabisa. Umeolewa, yani hapo ulipo na watoto watatu, hey, mbona ndio kwanza unakuwa mrembo na wewe unaanza kutikisa mwili? Shindo kwa jina la Yesu. Nilizani kuambie kadiri ubora wa maisha unavyokuja, unavyoongezeka, maintain Christianity. Je, kuna mtu ananisikia hapa? Viwango bora vya Kristo. Gari linunuliwe, naendelea kwa Mkristo. Nijenge nyumba, mimi ni Mkristo. Watoto wamalize vyuo vikuu, mimi bado ni Mkristo. Wakiolewa wote, mimi bado ni Mkristo. Wakioa wote, mimi bado ni Mkristo. Nikipewa kazi, mimi bado ni Mkristo. Cheo kikipanda, mimi bado ni Mkristo. Upande wa pili wa shilingi, iwe sipati hela, mimi bado ni Mkristo. Magonjwa yakiniandama, mimi bado ni Mkristo. Changamoto yote inayokuja, mimi bado ni Mkristo. Yapande maisha, yashuke maisha, yawe yenye furaha, yawe yenye huzuni, mimi bado ni Mkristo. Tatizo la watu wangu hawa sielewi kama wananipata. Ila nitaelewa, maana siku hizi nazo zipo mbele bado. Ukristo. Ukristo. Mkristo Yusuf ana maintain Ukristo. Na akatafsiri ndoto akasauliwa, tuliona jana. Just paraphrasing. Let me go now to the point. Amefika siku ametafutwa mtu, tupate wapi mtu kama huyu? Maana ametafsiri ndoto. Alafu unaona alivyo na Mungu, hajipendekezi. Soma hiyo chapter. Chapter 42, 41 na 42. Utasoma wewe mwenyewe Genesis na kupea kazi na wewe ya nyumbani. Ni muda wa kusoma magombo. Yani anaenda na tafsiri ndoto, alafu kabla aitafsiri anamwambia mfalme, wamesema mimi ndio niwatafsiria kule gerezani. No. It is not me. It is God. It is God. It is God. Nimeona Wakristo wengi wakiambiwa, "Hey, naona umejenga nyumba nzuri." Anasema, "Unafikiri nilikuwa na plan. Sikula. Nilikuwa na bana matumizi. Nilikuwa nafanya hivi." Hey, tunaona umesoma. Umepata bachelor ya medicine.
Wewe ni MD, anasema unafikiri kwa MD ni kazi rahisi. We are so much exemptional. Now na una gari, unafikiri gari ni nywele kwamba kila mtu anazo. Lazima ujipange kununua gari. Akionekana ana plot, anasema hey, kupata plot kisi, do you take it as a joke? It's not a joke having a plot here. Anajiona ni maalumu, anajiona ni mzuri, anajiona amepambana. Niko hapa kukuambia, you are nothing if it was not God. Useme amina, usiseme. Acha kujikuta ovyo ovyo, acha kujikweza. Shuka kwa kila Mungu alichoweka kwako. Not you, it is God. Nini peni tu amina zimechoka. Sio mimi nae. Hapa ni roho wa Mungu anasema. No matter how painful it is. Nasema aje, kwa kila ulicho nacho, kama ulikuwa na kamudomo, kakusema sema, kakujinua, na kualika, tushuke. Kristo ainuliwe. Jamani, Kristo ainuliwe. Ana Mungu anatafuta mtu wa kusema, not I, but Christ. Not I, but Christ. Kila alicho nacho, si mimi ila Kristo. Mwanaume Yusufu amekaa na moyo huu wa kiungwana wa kumcha Mungu katika hatua zote hizi ambazo tumeona. Lakini kati ya hatua ngumu ambayo na mimi nasema ni ngumu, jamaa ametafsiri ndoto, lakini kwenye ndoto hajipendekezi yeye. Pastor, mimi ni mchungaji kwa district pia. Kuna watu wanafikiri ni Wakristo kuliko wenzao. Ikifika saa ya election, siku za uchaguzi, wanajiona wao ndio wao. Siku moja nikampa mzee mmoja mahali kuhubiri, wiki moja kabla ya uchaguzi. Na nafahamu amekuwa mzee wa kanisa 7 years. Sasa nisii nikawavurugia hali ya upepo huku. Mimi nasema ya kwangu ya Tanzania. Nikamwambia sasa utahubiri elder, andaa watu kwa ajili ya uchaguzi. Si ni kanuni yangu ama ni yenu? Ya kwangu sasa inaniambia haishauriwi. Sio vizuri, inapendekezwa. Hayo maneno matatu. Mmoja asishike uongozi more than 2 years unless kanisa limeona uhitaji. Pasa, ama hii ni kanuni ya kwangu ya Tanzania? Pasa ameniambia ni ya wote. Sasa nikamwambia mzee, imefika Jumatano amesha preach, nikamuita. Nikamwambia mzee, hapo hapo ndio nimefika, mimi ndio mgeni, ndio mchungaji mpya. They are trying my shoes. Nikamwambia they are not mine by the way. Ni God's shoes in me. Nikamwambia sasa mzee, umeandaa watu wangapi kwa wazee wa kanisa? Katika training yako ya miaka 7 ya uzee, ni nani umewaandaa kuwa wazee? Akaniangalia akasema, yani akapima upepo akasema, pastor, do you want to tell me I will not be a church elder this year? Mbona mnashusha vichwa chini? Mnamaanisha nini? Jamaa, yani haamini kwamba kuwa Mkristo, unaweza kuwa Mkristo bila cheo. Eti mbona mnasikia mnazungumza chini chini? Ni nini? Take it easy. Mimi ni mgeni tu, wiki moja nitaenda. Yaani Bwana asifiwe sana. Nikamwambia kamanda, piga hua, garagaza, hutakuwa elder. Ila ninaomba unishauri. Wewe ndio uko hapa. Unasikia roho anakuambia nani umemtengeneza kuwa elder? Mgogoro. Jamaa kaniambia, ah pastor, ilikuwa Wednesday kama leo. Mimi kesho sitaweza kuhubiri. Nikamwambia juma litaisha. Na wewe ndio utaendelea kuhubiri. Wakati unamuomba Mungu akuonyeshe nani atakuwa kiongozi. Mke wangu anafahamu hiyo scenario. Basi jamaa akahubiri. Sasa badala ya kuhubiri anatengeneza politics. I'm making here a lesson ya kwamba Yusufu hakujipeleka. Ameleta idea, ametafsiri ndoto, panatakiwa kiongozi atakaye chunga miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa,
anahitajika mtu. Na kwa hiyo mfalme, jitafutie mtu. Hasemi mimi mwenye ndoto ndio nafaa. Angalia nani? Mtu. Ilo nalo lina mgogoro hapa. Mbona mmeniangalia kwa roho mbaya hivi? Jamani, nina siku bado chache tu. Kama mnanielewa, punga mkono na mrai. Yani kuna mtu amini kwamba na wengine wanaweza kuwa deacons, wanaweza kuwa church elder, wanaweza kuwa mtu fulani, lakini Yusufu angekuwa na haki ya kusema, mimi ninaye tafsiri ndoto, ndiye nitakaye kufaa, maana ndoto hii nimeitafsiri mimi. Mwambie jirani yako, get the point, take a step forward. Mwambie tena, get the point, take a step forward. Yani Bwana asifiwe sana. Bas, jamaa nikaenda kufanya uchaguzi. Pastor, kuna watu wakora huko pia Tanzania. Akawa amesha mobilize. Asa na mimi nikatumia akili pia ya, si yangu, ni ya Mungu. Nikawaambia hivi, kanuni yangu, uzuri mimi kanuni nimejaza hapa kichwani. Nikamwambia sasa kanuni inaniambia, kama una mtu ambaye unamtamani kuwa church elder ama yeyote, ama chochote, unaruhusiwa kushauri kibaraza cha nini? Cha uchaguzi. Kwa kuja mbele yao na kuwaeleza wewe kwa nini unafikiri mtu fulani anaweza kuwa kiongozi. Nikatoa huo mwanya, nikamwambia sasa sitawaita, ila andikeni jina na position ya mtu ambaye mnatamani awe. Na kwa nini? Mimi nikaenda kukaa ofisini kidogo. Yakaletwa karatasi kama 25 hivi. Yote jina ni hili. Guess what? Ni la huyu huyu aliyekuwa anahubiri wiki. Na ameandikwa yeye kwa position moja, first church elder. Ukikaa vibaya pastor, unaweza ukasema hii ndio sauti ya Mungu. Nikamwambia sawa, hamna shida, kesho jioni ndio uchaguzi. Tukaingia. Tumekaa, najaribu kueleza mgogoro. Usipokuwa na roho ya Yusufu wiki hii, usipotaka hiyo roho ikuingilie, makambi haya bado salvation is not simplified. Nataka mkale sasa, hebu ngoja nifike pale mahali tu padogo hivi. Yusufu hakujipendekeza, lakini huyu mzee wangu yeye hata kiroho ya Yusufu. Kuna watu hawataki watu wengine kugrow. Anakandamiza tu. Sio mambo tu ya church. Hata uko ofisini, mtu mmoja anataka kuwa promoted, yeye anakandamiza tu. Alafu anaimba, nakazamwe ndo mbinguni kila siku, nakaza juu naombani. Na hao wanaimbaga kwa noten, hawataki kukosea note. Taka imbe, Bwana uni inue juu, lakini hataki kuachilia position, hataki kupromote wengine, hataki kuwa na roho safi. Hiyo mbingu utakayoenda ni ile ya Morogoro, Tanzania. Kuna mahali panaitwa mbingu. Hiyo naweza ukaenda kwa nauli yako mwenyewe, kwa fare yako. Ila mbingu ya mbinguni utasubiri sana. If, am I so hard to you please? And it's not I but Holy Spirit in me. If you get the point, can you wave as you take the step forward? Yani Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambie jirani yako, usiteme dawa, maliza dozi. Abas, kumambia jirani inaweza isiwe heshima. Mimi ndio nataka nikuambie wewe. Nikisema usiteme dawa, wewe unasema maliza dozi. Usiteme dawa. Ukiona mtu asemi, huyo ndio mwenye roho ngumu. Na kuna kitu nahubiri hapa, hataki kubadilika. Haya, usiteme dawa. Maliza dozi. Haya, nikisema ukichomwa sindano unasema legeza mshipa. Ukichomwa sindano, wewe kaza uone itakavyokuwa mbaya. Utavunjika mshipa na uponi. Jamani Bwana asifiwe sana. Hii ni sindano, najua natoka kwenye makambi pasa, hii sio crusade. Lazima nitengeneze kanisa.
inua wengine, wapenda wengine, warekebishe kwa upendo, wape delegate. Kama ni Bwana asifiwe. Pastor, sijui kama nimekuingilia, na mimi mwenyewe ndio ninahisi kiherehere ni cha Holy Spirit. Sasa tumlaumu Holy Spirit. Yaani Bwana asifiwe. Yaani Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu anataka every year, here and then, yeye ni hiyo position. Hatengenezi wengine. Yeye mwenyewe anafanya with all the fashions. No. No. Madam Ruth, mwaka usi umekuwa kambo chair. Delegate. Tafuta mwingine. Muombe. Mtie moyo. Msupport. Tembea na yeye. Na yako mai. Aweze kuweka kambo kama hii. Maana hata hivyo sio wewe, ni Kristo ndani yako. Bahati mbaya mimi huwa natupa mishale popote. Ukikuchoma kichwani, pote la pwete. Moyoni, pote la pwete. Madam Ruth ni rafiki yangu, by the way. Hallelujah. Yaani Bwana asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono hivi. Mwambie jirani yako, meza dawa. Yaani hallelujah. Yaani hallelujah. Is someone getting me here? Unajua leo najaribu kwenda slow, lakini kuna point tu hivi zinaingia taratibu zenyewe. Zenyewe. Delegate. Yusufu hakujipendekeza, akapendekezwa. Nini kilichotumika, kigezo gani, kifungu gani? Ndio kile kifungu cha 41:38 Mwanzo kinachosema, tupate wapi mtu kama huyu? Sasa nirudi kwenye ile story fupi ya uchaguzi. Pastor, ule usiku ulikuwa mgumu. Alafu na mimi kwa sababu siogopi mtu, maana sijatumwa na mtu. Yeye ndio yuko na pesa, kwa hiyo akafikiri itakuwa mbaya sana mimi kumuondoa, kazi ya Mungu haitaenda. Muulize Daudi, Uzia alivyokufa ilikuwaje? Kazi ilienda. Jamani, kazi huwa inaenda tu. Jamani, huwa kazi ni ya Mungu. Hallelujah. Jamani, hallelujah. Kama unanielewa, punga mkono hivi. Hallelujah, hallelujah. Sasa nikamwambia mzee, kinachonisukuma sasa, naambia wajumbe, kwa nini mnampendekeza huyu mtu? Amekuwa 7 elder church. Church elder wa 7 years. Tunaona hatuwezi pata mwingine. Nikabona pastor wenu mliyekuwa naye ameondoka. Do you want to tell me I'll not be your pastor? Ule uchaguzi ukaanza saa 12. Mke wangu atakumbuka, mpaka saa 8, saa 6, saa 7, saa 8 ndio nafika nyumbani usiku. Na nilifanya hivi, wakachagua. Nikamwambia kwa nafasi niliyopewa na Mungu kama mchungaji wenu, naomba kutangaza uchaguzi umeahirishwa. Nafasi zote zilizochaguliwa hazitakuwa hizo. Twende tukaombe tena hadi Roho atakavyotuongoza. Kesho saa 4 asubuhi usipange kukosa. Mkono ukanyoshwa, nikamwambia tafadhalini, sijatoa kauli ya kujadiliwa, nimetoa kauli ya kuombewa. Twendeni tukaombe tukifuata kanuni ya kanisa inayosema haipendezi, haishauriwi, sio salama. Alafu maneno hayo tukayaombee, tuonane kesho kwa maombi mengi. Wakasema huyu pasta naye. Wakaenda. Kesho wakija bado wameendelea na siasa. Nikamwambia hii sio political ground. Aya, kila mtu akaombe nusu saa, tutarudi baadaye. Kila mtu akapewa sehemu yake ya kuomba. Karudi nikamwambia, "Mmeomba kweli au mlikuwa mmekaza roho?" Tumeomba. Nikamwambia sasa tufuate kanuni. Mzee mwingine, hebu soma hii kanuni inasemaje. Inasema uchaguzi ukafanyika, yule jamaa hakuwa church elder. Alafu wakapanda church elders wengine kabisa. Huu ndio mwaka ambao kanisa hilo limesogea kuliko miaka yote. Siko hapa kuwaongoa church elders mliopo, tafadhalini. Siwajui, hamnijui, na sijui mna muda gani. Nilikuwa tunatupa point hapo ili kanisa la Mungu likue, potelea mbali kama mbegu imeanguka
kwenye udongo mzuri yote. Kama kwenye mawe, tutaonana siku nyingine. Bwana asifiwe. Kama mnaelewa punga mkono namna hii, kanisa linalokuwa, kanisa lenye kuendelea, ni kanisa lenye roho ya Yusufu. Halianzi na wao, linatoa mawazo mazuri. Unaweza ukatoa mawazo mazuri kwa viongozi wazee wa kanisa, hata kama wewe hujachaguliwa. Yusufu sio kiongozi, ila anashauri viongozi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mwingine kama sio kiongozi anataka despise viongozi waliopo ili yeye next year apewe. Na kuna mwingine akiwa uongozini haamini kama wengine wanaweza kuwa, kwa kuwa haya ni makambi. Ninawashauri washiriki wenzangu, na ninawashauri viongozi mlioko madarakani, tunaitaka roho ya Yusufu ili tuweze kuishi miaka ya njaa na miaka ya shibe. Wewe usiyeitika, mme wako ndio mzee wa kanisa mwaka huu ni nini? Ebu basi tuitike, tuseme wote amen. Yaani tuseme tena amen. Nilikuwa tunaweka weka mambo pastor. Nilikuwa nachoma sindano kidogo ya kiuongozi. Tunapo fika hapa. Sasa amechaguliwa, amepewa. Miaka saba ya chakula. Yusufu anachofanya ni kuweka akiba ya vyakula. Ningekuwa na muda ningekufundisha kuweka akiba. Kuna watu wanakula pesa. Yani ikija kula, mshahara ukija kula, uzee unafika. Mchungaji mmoja Tanzania anagoma kutoka nyumba, amestaafu. Hataki kutoka maana hajajenga. Yeye muda wote tu alikuwa anasema twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni. Amezeeka Sayuni bado haijaji. Unaenda kuishi wapi? Tunaishi duniani kana kwamba tuna miaka 1000 ijayo, ila wokovu wetu unapaswa kuwa tayari, maana dakika na lisali moja lijalo hatujui tutakapokuwa. Kama umeelewa sema tena amen. Ile zamani kule kwetu, unajua kisi ni sawa na upareni, ndio walikuwa wanajenga tu jumba tudogo tudogo. Ukiwauliza mbona mjengi nyumba, wanasema hey pastor, si tunaenda Sayuni. Sisi hapa si wanaimba hapa si petu pali, kwetu ni kule mbinguni. Hawana mpango na dunia. Vaa vizuri wewe, kula chakula vizuri, jenga nyumba nzuri, peleka watoto shule, fanya maendeleo, lakini moyo wako na familia yako uandaliwe kana kwamba leo Yesu anaweza kuja. Kama mnaelewa sema tena amen. Jamani sema tena amen. Yesu aje atukute kwenye gorofa sio mbaya. Jamani hallelujah. Jamani hallelujah. Yesu aje amkute pastor wetu amependeza na suti kali sio mbaya. Asianze kuvaa mashati yamechoka, ukimuuliza anasema mimi ni mfia dini. Unafia dini gani wewe? Smart preaching. Kila kitu sawa, moyo umeandaliwa kukutana na Bwana. Jamani hallelujah. Yusufu amefika mahali sasa. Amepata miaka shibe, amekusanya, njaa imekuja. Israeli nao anakuja kuchukua. Ndugu zake wakaja. Biblia inasema, utasoma Yosura 42, akawa anawaona analia, maana wao hawamkumbuki, yeye anawakumbuka. Na hata hivyo angekuwa na uwezo wa kuwachukua, maana kama ana roho ya Mungu, ingekuwa ni wewe. Ndugu zako wamekuja na umewahakikisha kwamba hawakufahamu na ndio waliokuuza. Je, ungewasamehe? The power and the cost of forgiveness. Biblia inaambia akaenda Yusufu pembeni, akalia, alafu akawarudia ndugu zake. Akaamuru wapewe vyakula. Kwanza aliwafunga siku tatu gerezani, kwenye gereza lake la kiongozi. Akitamani afanye vibaya, roho wa Mungu anamwambia Yusufu, tafadhali Yusufu samehe. Yusufu acha kufanya vibaya. Ana kila nafasi ya kuwatamkia chochote, ila moyo na roho wa Mungu anasema naye.
Matokeo yake, badala ya kuwaua, akawafungulia, akamwambia nendeni mkamlete Benjamin, akawapa chakula, na hicho chakula kikawa kingi, alafu zile hela waliotoa ili wanunue, akawarudishia. Hebu sema akawarudishia. Jamani sema tena akawarudishia. Yani badala awaambia hata bei iwe imepanda, yeye akawasamehe, akachukua hela zao, akaweka kwenye vikapu vyao, akawaambia kwenye mifuko nendeni na vikapu vyenu. Mchana wa leo Yesu anataka usamehe. Yesu anataka usamehe. Sehemu nzuri ya story ya Yusufu inakuwa nzuri zaidi aliposamehe. Kama umeelewa sema amen. Yani hii story, ukisema story ya Yusufu, haina maana sana huko alikotoka. Maana ni kama movie. Aliuzwa, akaenda, akafungwa, akatoka, akapewa waziri mkuu. Sawa, baada kupewa waziri mkuu, ndugu zake wakaja wakiwa wana njaa, wanataka chakula. Vipi story ingeishia kwamba Yusufu akawaua? Hamna maana ya yote haya. Lakini maana kubwa ya hadithi yake inaonekana anapowapokea ndugu zake, anapowasamehe ndugu zake, anapowapa chakula ndugu zake, anapowarudishia gharama walizokuwa na fedha zao, akawaambia nendeni. Gharama ya msamaha. Hebu tuseme wote, gharama ya msamaha. Yule mme wako, yule mke wako anayekutendea, eti amekukwaza asubuhi, ila unatakiwa utoke huko ulikokuwa kwa kazi, urudi umemnunulia gauni jipya. Umevurugana naye, ila unatakiwa gharama ya msamaha inadai, utoke na zawadi umletee. Ukristo umejengwa kwenye msamaha. Msamaha. Kwa kuwa tumejifunza mafundisho mengi, inaomba ni kuambie tu, huu wito unatengenezwa sasa na Samueli wa pili 21 mstari wa 8 hadi wa 10. Na praise team wakiwa naendea kujiandaa pale, lakini mtashika mic baada ya kwa nimemaliza kipande hapa. Hebu sema, inasomekaje? Inasema? Biblia inasema. Samueli ni wa pili 21. Ndio. Mstari wa 8. Biblia inasema. Inasema. Ila mfalme akawatua hao wana wawili wa Rispa. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa, binti ya Aya, binti Aya aliyomzalia Sauli, aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefibosheti, Amoni na Mefibosheti, na wana watano wa Merabu, na wana watano tena wa Merabu, binti Sauli, binti Sauli aliyomzalia Adirieli, aliyomzalia Adirieli, mwana wa Bizilai, mwana wa Bizilai, Mumeholati. Haya, twende mbele. Akawatia mikononi mwa Wagibioni. Sawa. Nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana. Mlimani wakawatundika, ha? Nao wakaangamia wote saba pamoja. Nao wakaangamia saba wote pamoja. Wakauawa siku za mavuno. Wakauawa zile siku za mavuno. Za kwanza. Mwanzo wa mavuno ya shayiri. Mwanzo wa mavuno ya shayiri. Naye Rispa. Binti Aya. Akatua nguo ya magunia. Akavaa magunia. Akajitandikia mwambani. Tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua kutoka mbinguni. Wala hakuacha ndege wa angani. Kukaa juu ya watoto waliokufa mchana. Wala wanyama wa mwitu. Usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo. Aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya. Tulia hapo. Upande wa pili wa Rispa huwa tutachukua muda sana. Wagibioni wametakiwa kupatana na Israeli tena,
na ni Daudi anayetaka wapatane. Maana njaa imekabili Israel, lakini sasa wagibioni wanamwambia Daudi, Sauli alituulia watu wengi mno, na sasa ili tusamehe Israel, lazima wewe ewe mfalme Daudi uchukue watu saba kutoka kwenye familia ya Sauli. Ingali Sauli alikufa kwa kujiua, hayuko hai tena, lakini tunataka na tunataka kama kweli unataka tukusamehe na tuisamehe Israeli, nenda ukawaue hao watoto saba, angalau saba wa familia ya Sauli, ndipo tutakapo isamehe Israeli. Gharama ya msamaha. Na hivi ndo basi huyu Rispa utasoma katika kitabu hicho hicho, Samueli wa pili sura ya 3 fungu la 7 tutasoma sasa. Alikuwa ni suria, yani mke ndani ya wake za Sauli, na alizaa watoto wawili tu. Kwa hiyo sasa Rispa mume akawa amekufa, sasa amebaki na watoto wawili, na hivyo hata hivyo hakuna wa kumjali, maana hakuwa mke mkubwa, alikuwa suria na amezaa na mfalme, amebaki na watoto akiwapenda na moyo wake uko kwa watoto wake. Lakini Biblia inaniambia baada ya kuwa Sauli amekufa, Daudi anatawala, anaombwa na Gibeoni, toa watoto hawa wawili wafe. Biblia inaniambia ndipo Daudi akatoa ruhusa, wakauliwa. Walipouliwa hawa watoto saba, wawili wakawa ni watoto wa Rispa. Painful. Watoto hawa wanauliwa, Rispa akalia sana, na alipolia sana, Biblia inatuambia maumivu yake yalikuwa makubwa sana. Kwa nini? Ilimgharimu kuachukua hawa watoto, akaenda nao mwambani, akakaa nao mwambani. Painful. Biblia inasema ilikuwa ni wakati wa mavuno, akakaa nao huko mwambani wafu, yani amekaa na watoto waliokufa mwambani chini ya mwamba, na amekaa nao. Biblia inasema mchana aliwalinda, hawakuliwa, wasiliwe, wasingatwe hata na mnyama, wala ndege asiwadonoe, maana tayari hawa ni wafu, mizoga. Lakini alikaa takribani miezi 6 mwambani, amekaa na watoto waliokufa. Biblia inasema akakaa nao mchana jicho kodo, usiku halali. Nikajiuliza, aliwezaje kukaa wakati wa mavuno mpaka mvua nyingine ikanyesha? Painful. Wagibioni wamekataa kuisamehe Israel, na kwa hivyo maelfu ya watu wakapiga kura, na mfalme naye akapiga kura kwamba acha watoto saba wa Sauli wafe kuliko taifa zima life. Ninajiuliza, je, tunao washiriki wenye roho ya Gibeon ambao wao hawasamehe? Ndio wametendewa vibaya. Ndio walitendewa vibaya. But why can they not forgive? Nimeona Wakristo wanaenda kanisani ila wana roho ya Gibeon. Hawako tayari kusamehe mume wake. Wana roho ya Gibeon, hawako tayari kusamehe mke wake. Wana roho ya Gibeon, hawataki kusamehe wazazi wao. Wana roho ya Gibeon, hawataki kusamehe watoto wao. Wana roho ya Gibeon, hawataki kusamehe washiriki wenzao. Wana roho ya Gibeon, they cannot forgive. Wanataka revenge. Wanataka kulipiza kisasi. Kama aliua, na mimi naua. Kama alifanya vibaya, na mimi nafanya vibaya. Angalia Wagibeoni walivyomtaabisha Rispa. Maana Rispa moyo wake ulikuwa kwa watoto wake. Na sasa Rispa ni mjane, anabaki tena hana watoto. Painful. Amekaa na watoto wake wakingali wamekufa, mizoga, more than 6 months at the rock.
the cost of forgiving. Ninampenda Bwana. Maana alichofanya ili kumhurumia Rispa ni hiki. Aliruhusu mvua ikaja kubwa mpaka ikajaa kule mwambani ili amtoe Rispa kwenye pango. Rehema ya Mungu ilikuwa ni mvua ili Rispa atoke pangoni. Ukisoma Biblia itakwambia Daudi akaenda aliposikia akachukua ile miili akaizika alimokuwamo Sauli. Mungu akamwonea huruma Rispa ambaye amelia, amekaa porini kwenye mwamba chini ya pango akilia na watoto wake wameshakufa. Ninamuona mama mmoja hapa ambaye ananiambia, pastor, nilizaa watoto hawajafa lakini ni kama vile wamekufa. Maana kanisani tena hawaji. Maana maisha yao yameharibika. Hawanikumbuki, siwajui walipo. Na hata kama najua hawana umuhimu wowote. Kuna mtu anasema, pastor, nina mume lakini kile anafanya na wanawake wengine na roho ngumu alionayo ni kama amekufa tu. Ninaona watu ambao mchana wa leo anasema, nikikumbuka baba yangu na mama yangu walichofanya, nikikumbuka wazazi wangu walichofanya, nikikumbuka mtu fulani alivyonifanyia, yuko hai but I feel like amekufa tu. Nikubalie mchana wa leo nikuambie, roho ya Wagibeoni ni mbaya, roho ya Yusufu ina raha. Hivi ungesema amina katika hilo? Jamani, ungesema amina katika hilo? Wangapi mchana wa leo anasema? Kwenda nitaendelea na part 2 ya somo hili. Ya kwamba mafundisho ni mengi kwenye kisa cha Rispa, ila tu mchana huu nimependa niangalie roho ya msamaha. Wagibeoni wameleta hasara kwa Rispa ambaye hana hatia na amepoteza watoto, amebaki peke yake. Analia. Ni Mungu aliyeweza kuona huruma kwa Rispa. Vipi kama Wagibeoni wangemsamehe Rispa? Na mimi najiuliza, vipi kama Yusufu asingesamehe ndugu zake? Mbona aliwasamehe? Mbona aliwapa rehema? Mbona akawarudishia pesa zao? Mbona wakaenda? Wagibeoni ni wanadamu, Yusufu naye ni mwanadamu. Alichotendewa Yusufu ni kibaya pia, na sawa pia Wagibeoni alichotendewa. Lakini Yusufu akawaambia nendeni. Wakamleta Benjamin, safari nyingine akamwambia nendeni, kamlete mzazi, baba, mama na vitu vyote mlivyo navyo, na mtakaa kwenye mlima unaoitwa Gosheni. Gharama ya msamaha. Ikiwa kuna watu ulikuwa umewashikilia, Biblia itatuambia kesho katika sehemu ya pili, msamaha wa Kristo na msamaha wa mwanadamu, jinsi vinavyokutana katika wokovu ulio rahisishwa. Na ndio maana somo la kesho linasema, nimeumia lakini nitasamehe ili niokolewe. Nimeumia lakini nitasamehe ili niokolewe. Najua nilipokuja nilijua mahubiri haya ni mchana na jioni. Na kwa sababu nimeona jioni siwezi kuhubiri sasa, mahubiri mengine nitaweka kapuni. Ni bora niende taratibu ili mtu mmoja aelewe. Na Bwana awabariki. Ikiona sema mchana wa leo, ninaikataa roho ya Wagibeoni. Ninaitaka roho ya Yusufu. Roho iliyo tayari kusamehe na kuwatendea mema wale walionitendea mabaya. Na sio roho ya Wagibeoni ambayo haipati amani mpaka irevenge, ilipize kisasi. Yesu anatusamehe hata leo bila kulipiza kisasi. Ndio maana uliingia guest lakini ulitoka salama. Ndio maana ulienda mpango wa kando lakini bado wewe ni mzee wa kanisa. Ndio maana unaimba kwaya licha ya dhambi ulizotenda. Kama Mungu anatusamehe bila kujali, mimi na wewe tumepaswa kusamehe.
Msipo wasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ninaikumbuka siku pasta niliyokutana baba yangu aliyekuwa ananiita eti mimi alitaka nizaliwe wa kike. Anasema huyu ni kama nilizaa mwanamke tu. Mwanamke tu. Mzee ninaumwa, anasema mimi si TB kitu kilichokufa tayari. Akawa naongea maneno mabaya sana. Lakini nilipojua ukweli wa msamaha, nilimwambia mzee, njoo tukae. Nimekusamehe. Ninakupenda na nakuombea uokolewe. Wakati fulani mke wangu akisikia story hizi kwamba hata siku ya harusi yetu, baada ya kuwa pia nimemsamehe, hakutokea tena kwenye harusi yangu na mke wangu. Lakini mimi na mke wangu nikamwambia mke wangu twende tukasamehe. Tulipomaliza ndoa, harusi ya nyumbani, jambo la kwanza nilimwambia baba, njoo kwenye hoteli ambayo ninaendeleza honeymoon, ninataka nikusamehe. Gharama ya msamaha. And I love my father. He loves me no matter. But the cost of forgiveness. Je, utasamehe ama utabaki ukija kanisani na kuwa Mkristo na maombi yako yasisamehe, yasipokelewe, makosa yako yasipokelewe? Kama unasema Bwana nisaidie, nyosha mkono wako. You know, we are out of time sometimes. Can we stand? Can we quickly come here? Tuje hapa kwa mapema, tusogee tu hapa. Nitwae hivi ni livyo, umemwaga damu, nawe ulivyo Bwana Yesu, sasa naja hivi nilivyo, si langu kujiosha, roho yangu nisamehe dhambi zangu, Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo, sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani, Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo, si kipofu maskini na mpungufu, wewe Bwana, wewe ndiwe utajiri, Bwana Yesu sasa naja. Kuzangu, sitawaweka tena hapa maana wakati wetu umekimbia. Kuna mtu amekutendea vibaya, ila moyoni zinakuja roho ngapi? Kama ni roho ngapi? Roho ya kwanza ni ya Yusufu, kusamehe na kupenda aliyekukosea. Lakini roho ya pili ni ya Wagibeoni, inakuambia how can you easily forget and forgive? No, hiyo roho inakuambia nenda, pereka huyo mahakamani,
Pereka polisi kabisa. Pereka kwenye kesi kotini. Na unatumia pesa nyingi. Baadaye tena anakuzidi hela. Unazulumiwa, unazidi kunyongonyea. Ndio alikuwa ni mpenzi wako akakudanganya, leo ameoa mtu mwingine. Mwache aende. Ndio amekutendea mabaya. Forgive. Ubiri hili ni gumu sana. Na ni mambo mawili. Uwe na roho ya Wagibeoni au uwe na roho ya Yusufu. Yusufu roho yake ilimfanya akabarikiwa. Na siku zinavyoendelea mbele utaendelea kuona, maana Yusufu nimemchagua kuwa yeye anayetufundisha wokovu ulio rahisishwa. Tunataka kwenda mbinguni ni kweli. Tunaimba habari za mbinguni ni kuzuri. Yesu alimwaga damu ni kweli. Lakini wapenzi, anatusamehe. Yeye anatusamehe hadi leo. Tunashukuru maana tutoi wanyama tena. Wokovu umerahisishwa. Lakini sisi wenyewe ndio ambao tunaomba miaka nenda rudi atujibiwi. Maana kuna watu atujawasamehe. Atuwapigi simu, atuwaongereshi, atuna mpango nao. Na tunataka Mungu ajibu maombi yetu. It is very hard to understand, but let me say, hatutajibiwa kama hatujasamehe. Njoo upande wa pili wa somo la kesho ambalo limejaa mafundisho mengi ndani ya neno, kwamba hata kama itanigharimu kiasi gani, lakini imenipasa kusamehe. Najua moyo wako unaguswa sana na mambo haya. Kwa sababu maisha haya, kama hujamkosea mtu, wewe ndiye umekosewa. Kwa hiyo unapasa kusamehewa au kusamehe. Majority tupo katika hilo. Hata nilivyokuwa natoka kuja makambi haya, mtu mmoja, tena mchungaji, akatenda vibaya sana. Lakini mke wangu akaniambia, mume wangu, umekuwa ukisamehe, endelea kusamehe. Tangu aliponiambia mke wangu hivyo mpaka leo atakwambia, hatujakaa chini kuongelea huyo mtu, maana yeye ametenda vibaya, ila Bwana ni mwaminifu. Maisha haya utakaje usikwazwe? Samehe. Ikiwa ni moyo wako kusamehe, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Acha roho za Wagibeoni. Usi revenge. Roho ya Yusufu, samehe. Bwana asifiwe. It is shining and time is out. Nione wale ambao pia wanasema kwa kunyosha tu mikono, maana leo sitawaita kupita mbele. Ubatizo wito wake ninaanza kesho Ijumaa. Nitakuwa nikimaliza na pasa utaniruhusu kwamba mtabatiza Jumamosi. Ndivyo mimi ufanya, sijajua kwenu, lakini nitaomba iwe hivyo. Lakini ikiwezekana, kama kuna mtu anasema hata mimi nitataka kujitoa ili Yesu anisamehe, nyosha tu mkono wako ikiwa utatamani kupata huo ubatizo. Mungu akubariki dada. Je, kuna mwingine ambaye anasema mimi tu nitataka kubatizwa? Tahitaji, ninaanza kufikiri kubatizwa, batizwa hivi. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Tutaendelea mbele kesho. Uniruhusu sasa, pastor, uje hapa utuombee tukiwa magotini. Mwambie Bwana, niondolee roho ya Wagibeoni, roho ngumu. Niwasamehe marafiki, ndugu, jamaa, washiriki wenzangu, niwasamehe. Nisamehe tu, alafu na mimi nisamehewe, na yale mangine pointi zingine ambazo tumepita kwazo. Mwambie Bwana, siwezi. Na Yusufu hakuweza mwenyewe, ni mpaka roho wa Mungu alipokaa ndani yake. Baba yetu na Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa neno lako.
Tunakushukuru kwa sababu ya msamaha wa dhambi na makosa tuliyopokea kwa kifo chako msalabani. Hakika tumenyenyekea tukiwa kwa magoti kwa sababu ya kusushwa ili Kristo uweze kuinuliwa. Tunajua kwamba hatuna nguvu ya kuweza kushinda safari hii, ila tu tuweza kukubali ulicho tutendea sisi tulipokuwa wajinga na wapumbafu katika dhambi. Tunaomba utuchukue katika mkono wako wa kulia, mkono wenye nguvu, uweze kutembea pamoja nasi tukiwa na hilo tumaini na hakikisho ya kwamba tumepokea msamaha wa dhambi zetu, sasa tumefanyika kuwa wana na pinthi katika ufalme wa milele. Na zaidi ya yote Bwana, uweze kutusaidia sisi kusamehana. Tukiwa katika ulimwengu huu, kuna changamoto nyingi na mambo mengi tunayoyapitia, lakini tunaomba roho ya kusamehe iweze kupata nafasi katika maisha yetu. Ili Bwana unapotusamehe sisi, na sisi pia tunasamehe tukiwa katika safari hii. Tende yaliyo mapenzi yako katika maisha yetu, utuandae mambo haya yawe sehemu ya maisha yetu. Tunaposafiri na kusubiri kukuona unapokuja mara ya pili. Tuweza kuwasamehe wake zetu na waume zetu, watoto wetu, wazazi wetu, majirani zetu, ili Bwana tukaweza kutembea katika upendo huu. Tunapotarajia kukuona ukija, tuimbe wimbo wa Musa na mwana kondoo. Bariki mtumishi wako, muandae kwa ajili ya mambo yanayoendelea, pamoja na wageni wetu wote, utushughulikie. Na zile familia zote ambazo zimewakilishwa hapa, na zile ambazo zimekuasika kwa sababu ya msamaha, Bwana tunaomba leo uweze kutufungua katika jina la Yesu. Amen. Ili tunapotoka hapa tuende tukiwa huru, tukiwa na furaha, tukiwa na amani, maana tumepata msamaha unaotoka kwako na tumepata msamaha unaotoka kwa wenzetu. Sasa tembea pamoja nasi tunapopumzika kidogo na kurudi, utawale maisha yetu na mikutano yetu, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana kubariki. Fungua moyo wako, nenda kutana na uliyekosana naye, muombe msamaha, ombaneni msamaha. Kesho tutaendelea sehemu ya pili ya somo hili zuri lenye maana. Bwana awabariki. Karibuni jioni, itakuwa na dakika zile 15 za kuhitimisha, na pale pia huwa tunasema na kuomba pamoja. Mungu awabariki. Get to the point. Take a step forward.